Yeah, niko na story. For me, ama to me, as a firstborn daughter, today it was our mental illness, anxiety, depression, sio majina mageni kwangu. Nikisema mental illness, ugonjwa wa meno, I know what I'm talking about. And haikuanza mama akianza kuwa mgonjwa, even before. Because I grew up in a dysfunctional home. And mom pia aligrow in a home yenye ilikuwa ime. So, if you know, you know. Yeah, it is heavy. It is heavy. Chiki chiki. Too much this year. Hey, mawazo yakawa mengi baba. Hey, mawazo yakanikumba mimi. Jamani mtoto wa watu. Early this year around March nikapelekwa hospitali. Kulikuwa kumekuwa kubaya. Nikakaa hapo for about 2 weeks nikapewa madawa. But I think life imenipeleka mali. We don't give a fuck. Yes. Yes, yes. So this is just unajua nilikuwa nimesema nataka story yangu siku moja inspire mtu, ifunze mtu a thing or two.